Hello, karibuni tena Terry's Kitchen. So leo tuko na mapishi rahisi ya lollipops za viazi. So bila kupoteza wakati, acha tuanze. Kwanza kabisa tutaanza na kuchemsha viazi vyetu viwili ambavyo utavimash kama unavyoona kwenye video. Baada hapo utaweka chumvi kiasi chako. Utaweka kijiko kimoja kidogo cha paprika. Utaweka nusu kijiko kidogo cha curry powder. Na pia utaenda kuweka masala kijiko nusu. Na pia dhania. Na pia ukipendelea utaweka spices unazotaka. Kwangu mimi sipendi spices nyingi, so nimetumia spices kidogo. Then utaenda uchanganye vizuri kama unavyoona kwenye video. Utapaka mkono wako mafuta ili tuweze kutengeza vidonge vidogo kama unavyoona. Mafuta yanasaidia ili wakati unapotengeza vidonge hivyo visiweze kushika, viazi visiweze kushika kwa mkono wako. Baada hapo tutapaka vidonge vitu vya viazi kwa unga wa ngano. Alafu tutatumia yai moja. Baada ya kupaka unga wa ngano utatumbukiza kwa yai. Ukote vizuri kwa yai, alafu tutaingiza katika chenga za mkate ambazo ni breadcrumbs. Breadcrumbs inasaidia kucoat, ambayo itafanya ikuwe firm wakati kukaanga zisiweze kupasuka wala kuingia mafuta. Utarejelea process hiyo hadi umalize vidonge vyote ambao ni kuweka kwa unga, kwa mayai, alafu umalizia na breadcrumbs. Alafu tutaenda kukaanga viazi zetu kwa moto wa wastani. So tutakaanga hadi viwe golden brown ama rangi unayopenda, lakini rangi nzuri zaidi ni ile ya golden brown. Tutaenda kutengeza lollipop zetu kwa kutumia toothpicks ama vile vijiti vinavyotumika kutengeza mishkaki. Sasa utadungilia katika donge yako ya viazi kama unavyoona nilivyofanya. Utachukua toothpick yako uweke kwenye donge kwenye viazi vyako. Hakikisha umeingiza vizuri ili iweze kuzuia ndani ikuwe kama lollipop. Asanteni sana kwa kutazama recipe hii. Kama mnavyoona imekuwa rahisi, na pia lollipop hizi ni tamu sana na pia ni nzuri kwa watoto.
Kama hujasubscribe katika channel yangu, please do subscribe and don't forget to share to your friends and family. Hadi wakati mwingine, kwaherini.